Kama mnavyofahamu, rangi ya bilika kwa mara ya kwanza imeanzia Dar es Salaam kwa hapa Tanzania. Lakini baada ya kuongea na wahusika wenyewe, mkurugenzi bilika Tanzania, tukakubaliana jambo hili ni vyema likawafikia na watu wa Mwanza, kwa sababu ni moja kati ya mji ambao unajengwa kwa nakshi za kisasa. Kwa sina shaka nitumie nafasi hii kama mbunge wenu wa jiji la Mwanza, mbunge wa jimbo la Nyamagana, kuwakaribisha nyote kuhudhuria mafunzo haya ili tupate utaalamu mpya kutoka rangi za bilika. Mafunzo haya yatafanyika katika ukumbi wa Gold Crest hapa jijini Mwanza katika wilaya yetu ya Nyamagana siku ya tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2020. Si ya kukosa, karibuni sana kuongeza ujuzi juu ya kupata kipato kipya na namna ya kuboresha mazingira yetu ya mji wa Mwanza, majumba na maeneo mengine mengi yanayohitaji kutumia rangi. Asante sana.